ni kwamba chuma kimotoni kwa baadhi ya vyombo vya habari, haswa vituo vya redio ambavyo hupenda kupeperusha vipindi venye mijadala ya ngono humu nchini, hususan nyakati za asubuhi. Onyo hili limetoka kwa Baraza la Vyombo vya Habari, ambalo limeongezea kusema kuwa wamekuwa wakipokea malalamishi kutoka kwa baadhi ya wazazi, na kwamba vipindi hivyo vinapeperushwa nyakati za asubuhi vinachangia pakubwa katika utovu wa maadili kwa jamii, haswa watoto. Baraza hilo limesema kuwa vituo husika vitapata adhabu kali. We have the dichotomous view of a journalist in our country. And if, for example, Mwalimu Kingangi made a comment, in a matter of 10 minutes, he has over 1,000 followers and comments. How do we approach the issue of ensuring that you are a personality in the media house and you maintain your personality in the social site? You can behave so well when you're in the media house, and you can behave in a reckless manner when you're out of that media house.